nyayo za sisi wazazi wenu. Mimi nilikuwa siweze kuogopa kufika kwenye hatari yote na wenzangu. Na kwa hiyo nimeshukuru kuona na nyinyi watoto wetu hamuogopi. Pole sana matatizo ambayo mmepata, lakini matatizo lazima yawepo kwenye vita. Tunazungumza na hawa wenzetu wa Afrika na wenzetu wa Ulaya na Amerika. Tunataka waongezee pesa, kwa sababu sisi mnajua tunaweza kuleta majeshi kiasi yote, mnajua. Ndugu zenu wako pale kati wanapiga ile mweso. Sasa kama kuna pesa za kuwalipa, tunaweza kuongeza idadi ya jeshi tusaidie ndugu zetu watoke kwenye hii tabu.